lazima. Changamoto ni nyingi sana kwa mziki. Sababu ni ya jamii, ni watu aina gani watasikiza mziki. Kuna wale wenye wameumbwa na usanaa wa kuchora, uimbaji, sakata au vile vile wa kusakata dance. Hata mimi nikisema leo nichukue niende kuuza manguo Kikomba, tangani nikiamka asubuhi niombe nichukue niuze, nitakuwa nauza biashara yangu itakuwa. Lazima uanzie pale na shauku yako na Mungu iwe thabiti. Unaamka na jua jinsi ya kujiombea. Karibu sana. Nimekuwa nimekukosa wiki nzima sijakuona. Ehe. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza, kumbuka unatupata kupitia mtandao wa kijamii pale Facebook CFI-RLM TV. Nakwambia tuko wiki ya pili ya mwezi, na wiki hii inakuanga wiki ya talanta. Unaweza kuwa pale wewe ni msanii, mwimbaji, unaweza kuwa pale unajua kuchora, unaweza kuwa pale nakwambia. Mapishi ni wewe. Tunasikia harufu tukiwa mbali. Yaani unafanyisha kazi talanta yako. Basi wiki hii ni wiki yako mpenzi mtazamaji. Najua wiki iliyopita ilikuwa wiki nzuri ya kufana, tuliweza kuchambua mambo mengi, na ninajua pia wewe mtazamaji uliweza kuweka kadhaa kaika kwenye kopo lako ili uweze kuitumia. Nakwambia leo ndani ya mjengo tunaye mgeni. Na unajua kila mara tukiwa na mgeni naanzaka kutabasamu, munja na tabasamu. Unajua leo tuko karibu. Tunaanza kuwa kama una kalamu yako chukua basi. Utege sikio ikiingilia hapa isitoke hapa. Iingie ikae na wewe uweze kuitilia maanani. Mpenzi mtazamaji, nimekuwa nikisema kila mara usiwe mchoyo. Kama ni mara yako ya kwanza, kuwa ndani ya Vidato. Vidato kumbuka ni mahali ambapo tunajikuza, tunajielimisha. Usije ukakwama tu pale. Upige hatua za kusonga mbele, zile hatua za kwenda mbele. Mara nyingi tunajikuta kana kwamba hatupigi hatua zozote. Tunajikuta tuko pale pale, ama hata unapiga hatua za kurudi nyuma. Sema leo nitafanya hivi, haufanyi chochote. Mpenzi mtazamaji, ukiwa pale kwenye mtandao wa kijamii CFI-RLM TV, ningependa tufanye mambo manne. Jambo la kwanza, tufollow. Ili wakati wowote tunapo upload video ya Vidato, utakuwa wa kwanza kujua. Jambo la pili, ningependa ulike. Na jambo la tatu, usiwe mchoyo. Ambia rafiki ya rafiki ya rafiki yako, aweze basi bonyeza share. Ili kila mtu aweze kufanya nini? Kunufaika sisi si wachoyo. Lazima sote tuungane pamoja tukipanda juu. Usiwe kana kwamba wewe unataka kuendelea na mwenzako asiendelee, dadako, ndugu yako, jirani yako, rafiki yako. Maana siku zote atakurudisha chini. Kila siku utakuwa kikuomba, utakuwa kukuambia, maana wewe umeinuka juu, basi naomba unisaidie. Nimekuwa nikueleza kwamba tunaye mgeni ndani ya mjengo. Si mwingine bali ni msanii wa nyimbo za injili, amebobea, nakwambia ameimba yawe. Ameimba usana. Usana yuko jikoni inakuja. Nakwambia kila siku kila mtu anapambana, lazima usonge mbele, sawa Lazima ujitwike jukumu la kufanya nini? La kusonga mbele. Si mwingine ile jina lake ni Papa. Ilo jina kubwa Ulisikia wapi? Jina kubwa zaidi, Papa Jeremy. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Jihisi ukiwa mtulivu, jihisi ukiwa mahali ambapo panafaa. Asante sana. Hapa ndani ya Vidato tunapenda wageni Yeah. Ningependa tu uweze kuambia mtazamaji kwamba jina lako ni nani? Haswa jina ambalo liko kwenye ID. Basi asante. Aha, karibu. Mimi naitwa Jeremiah Mbata. Ila najulikana sana kwa jina la Papa Jeremy. Kwa sababu ya mambo ambayo nafanya ya mziki. Nimekaribia sana na mtazamaji hapa, kama ulivyosikia tu Vidato. Vidato ujue si kidato tu. Ila ni wingi wa kidato. Sasa ujue kuna mengi ya kupata. Naam, kuna mengi ya kupokuliwa. Yeah. Asante sana na karibu jisu kiwa sawa. Asante. Mpenzi mtazamaji, mada yetu ya leo inasema hivi. Ukiwa kama msanii katika jamii, ni lengo gani wewe katika jamii? Unaleta impact gani mpenzi mtazamaji? Katika jamii wewe mwenyewe, ukiwa katika jamii, tuseme kama saa Papa Jeri, kama Munji, katika jamii analeta nini? Kwa hivyo jamii imeathirika vipi kutokana na mziki? Leo maana tunaye mwanamziki, kwa hivyo tutazungumzia jamii imeathirika aje kupitia nini? Kupitia mziki. Papa Jeri, unaposikia jamii, ni nini kwanza kinalenga ndani ya akili zako unaposikia jamii? Maana unajua kwamba jamii imetengenezwa na vitu vingi. Inaanza na mtu binafsi.
Kisha ikishaanza na mtu binafsi inaanza kukua. Inakuwa kwa watu wawili wanazaana, wanakuwa wengi hivyo hivyo mpaka tunaongezeka. Ni nini huwa kinalenga ndani ya akili zako unaposikia jina Jamii? Nikisikia jina Jamii, sana naangalia umbo la Jamii. Umbo. Yaani Jamii imeundwa na nini na nini na nini. Naam. Kwa hivyo pale picha ya kwanza ambayo inakuja kwangu ni ya kwamba kuna watu wazima. Kuna watoto. Na kuna wale ambao wanaitwa wanarika. Unaelewa pale? Naam. Sasa Jamii. Ya kwamba kuna mama, baba, mtoto, watoto wamejenga Jamii. Kwa hivyo hao watatu tu ndio Jamii kwa jumla. Mpenzi mtazamaji, Papa Jiri anatuelezea kwamba yeye anaposikia jina Jamii anajua kana kwamba huyo ni mzee wa boma, mke wa boma, watoto katika boma hili. Mpenzi mtazamaji, hebu niambie katika mtandao wa kijamii, wewe unaposikia tu jina Jamii, kwako Jamii ni nini? Hebu tueleze hapo. Andika ujumbe mfupi ukitueleza wewe unaposikia jina Jamii, Jamii ni nini. Unajua kwamba kitambo watu walikuwa nasema kwamba mtoto ni wa Jamii. Na unakuta kwamba familia moja, hiyo siku watu walikuwa wanajua utajiri ni watoto. Unakuta kwamba boma moja ina watoto wangapi? 10. Boma nyingine ina watoto wangapi? 10 na kitu. Maana utajiri ulihesabiwa na watoto ndo utajiri. Siku hizi nakwambia, watoto sijui unazaa mmoja unasema kwamba tulia hapo. Ukizaa wawili unaona kama umezaa wengi Umezaa wengi zaidi. Ninapozungumzia Jamii, unajua wana vidato na kuanga wadaku sana Wangependa kujua kwamba tunakuanga na segment ya kujua kama mtu yuko single ama yuko. Ninapoangalia vidole vyake mimi naona kitu. Wewe mtazamaji unaona nini? Mbona tu tueleze kidogo, watu waache kuwa na hisia. Wanafikiria hata mada haingii. Manake wengi bado washaanza kufanya nini? Mkacha katika wiki ya kwa wiki ya Talanta. Ndio. Wanavyoona tu. Katika kidole wataona kuna pete na sio sifa tu nimeweka pale. Sio sifa. Si sifa tu. Ni ya kwamba mimi nimeoa na nina familia. Ndio. Asante mpenzi mtazamaji, amenyakuliwa, amesema kwamba hii ambayo iko pale kwenye kidole chake si tu marembeko hajajiweka, iwekwa sawa katika maagano. Sawa tu aliweka katika agano, ako sawa, basi tutoke hapo sawa. Na sasa concentrate, weka akili zako kwenye manda ya siku ya leo mpenzi mtazamaji, kwamba yani talanta ya wanamuziki inaleta nini katika athari gani katika jamii? Ndio. Mziki unaathiri mahali pakubwa sana katika jamii. Ni kwa sababu gani? Mziki inakaa kama dawa. Ni ya kwamba mziki haichagui mtu wako kwa wakati wa kulia au wakati wa kucheka. Unaona sasa? Naam. Kwa hivyo mziki ni ya kubeba hisia. Upande mbaya na upande nzuri. Upande wa huzuni, upande wa furaha. Uzuni, upande wa furaha. Upo mziki, upo tu. Mziki umekolea. Yaani mziki upo, umekolea pale. Hauwezi kosa mziki mahali popote. Hauwezi kosa mziki mahali popote. Kwa hivyo mziki ni maisha tunaishi. Mziki ni maisha ambayo sisi tunaishi mpenzi mtazamaji. Ndiyo. Ukiwa pale nyumbani na kukuambia kama ulikuwa unafikiria bwana nitaanza mziki kwa sababu ya kitu fulani bwana sasa umeelezewa na Papa Jiri kwamba mziki ni maisha ambayo tunaishi hisia. Ukiwa uko katika matanga na kukuambia siku za matanga kuna nyimbo za matanga Haya siku za furaha kama ni vile harusi, mtu anasherekea kuzaliwa kwake, mtu amenawiri, amepata kiwango kingine cheo, basi kuna mziki wa aina hiyo. Mpenzi mtazamaji, kwa hivyo ningependa tu tuendelee kidogo. Unakuta kwamba watu wengine mtu anataka kuanza mziki. Anasahau kana kwamba tumesema kwamba jamii imejengwa na familia nyingi ambazo zimeungana pamoja, zikija pamoja zinakuwa jamii kwa jumla. Unakuta kwamba mtu anataka kuanza mziki, anasahau kana kwamba anapoanza huu mziki malengo yake yawe sawa. Maana kuna wale ambao wako nyuma yake wanamfuata na wanataka kujua
Yani yeye ni kama kioo. Unajua mara nyingi wanasema mimi ni kioo cha jamii. Huyo mwanamuziki anaposimama hapa anaonekana kana kwamba yeye ni kioo. Kwa wale ambao wanataka kuanza wanamuziki, kabla hata tuingilie ni majanga yapi ambayo yanatuma wanamuziki wanafanya nini? Wanapeana mfano ambao si mbaya. Mtu anapoanza wanamuziki anafaa awe na nini kwanza? Kitu cha kwanza cha kujua ni ya kwamba mziki ni ya jamii. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Naam. Ukitaka kuanza kuimba, mziki jua ya kwamba ni ya jamii. Si yako. Ingekuwa yako, basi ungeketi tu nyumbani. Ukajiimbia. Wewe ukajiimbie tu, ukiwa jikoni, ujiimbie. Kwenye bafu. Ukiwa bafu, bafuni, ujiimbie. Basi mziki inakuwa yako. Na kama unataka kuimba, isikike. Jua ya kwamba ni ya jamii. Ni ya jamii, si yako. Ni jamii itasikiza. Kwa hivyo kila kitu ambacho unakisema, ama wewe unataka ukisema katika ule mziki wako, chochote ambacho kinakufanya wewe na zile hisia za kutoa mziki wako ili uweze kuenea, lazima katika mawazo yako weke kwamba mziki ni wa jamii. Yes. Na ni jamii ndio ambayo itafanya ni itapokea ule mziki wako. Ndiyo. Katika uzito ama katika uwepesi. Katika uzito ama katika nini? Uwepesi. Kwa hivyo tutakimbia tu kidogo tupate kujua changamoto ambazo mziki unaleta katika jamii. Mziki? Maana najua ni nyingi. Najua tutaanza kusema zito hao. Tutatembea, nakwambia tutatembea. Ni nyingi. Ni nyingi. Kwa mfano. Kwa mfano, mziki una changamoto. Na changamoto mimi najua. Changamoto ni kama vile tu unaweza tembea barabarani ujikwae. Naam. Haimaanishi ya kwanza ya kwamba hautafika. Hautatembea ama utafika kule unakokwenda. Eh, utafika tu. Lakini changamoto ni nyingi sana za mziki. Ya kwanza, kwa mfano tu, ukianza mziki, kuna changamoto za, kwa sababu ni ya jamii, ni watu aina gani watasikiza mziki. Wataupokea au? Wataukataa. Changamoto ni hiyo kwanza. Ya kwanza kabisa. Ya kwanza kabisa. Changamoto ni hiyo. Wanamziki, ujue unaimbia, ni watu gani watapokea mziki wako? Ni watu gani watapokea mziki wako? Ikuwe jambo la kwanza. La kwanza. Hata kama uko pale nyumbani ngombe unahisi, unasema nina hisia za kuimba, mimi nina talent, niko sawa katika uimbaji. Ufikirie kwamba mziki huu wangu nitaimbia watoto, nitaimbia watu wazima, nitaimbia watoto wa vijana. Nikisema vijana nasema vijana wa kike na wa kiume. Nitaimbia watu wazee ama nitaimbia kila mtu jumla. Wakati una compose au unafikiria kuimba, haujaimba, unafikiria tu kuimba. Unawaza kuimba. Basi kwenye akili zako waacha kujulikana ya kwamba ni wanarika wanaenda kusikiza huu mziki, wazee au ni watoto. Wanaenda kusikiza huu mziki. Kwa sababu mara nyingi unaweza kuwa unaimba tu alafu unakuta kwamba uliimba wimbo leo umebobea kidogo, basi umekwisha. Na unajua siku hizi, kuna siku nilikuwa nauliza kwamba ati kila mtu anaweza imba. Watu wakaanza kucheka. Kwanza producer wangu alikuwa anacheka kule nyuma, ati kila mtu anaweza imba, bora tu beats ziwe. Beats zikiwa unapiga hiyo wimbo, unapiga ukienda tukiendanga. Ndio. Na unakuta hizi wimbo ambazo mtu anafikiria kana kwamba niko sawa, beats iko sawa, nitaimba. Maana nyimbo nyingi ziko wakati kama huu. Unakuta mtu hata anaimbia simu, anaimbia kikombe. Yaani anaimba tu bora aimbe. Yaani wamepoteza ile maana ya wanauziki. Wamepoteza maana ya wanauziki. Yaani hawana hizo hisia tena. Bora tu anajua kwamba kopo kidogo kwenye mfuko wangu, basi ndio anataka kuimba. Hii inategemea unafikiria kufanya mziki kwa aina gani? Ya aina gani? Na ni kwa sababu gani? Ya aina gani? Okay. Kwa sababu gani? Kama unataka kufanya mziki kwa sababu ya biashara. Umekubaliwa? Sababu ni mziki na ni jamii inanunua bado. Mziki ni wa jamii. Basi jamii itanunua. Sio? Itanunua, ndio. Jamii bado itanunua tu. Ila ulifanya mziki huu wa kuuza au ulifanya jamii ijengeke? Nakupata. Sasa ulifikiria vipi wakati ulikuwa unawaza kufanya nini? Kufanya mziki. Unataka jamii ijengeke au unataka jamii? Jamii ya inatunaka we mwenyewe ufaidike, ujijenge we mwenyewe. Kwa hivyo ukifikiria vile, ukifikiria ya kwamba wewe tu ujijenge, ina maana kwamba
basi huu mziki hautakawia. Hautaka. Kwa hivyo unapotengeneza mziki, lazima kwanza ufikirie sana mpenzi mtazamaji, unapofikiria kutengeneza mziki, fikiria kwamba mziki wangu utakaa. Ama mziki wangu utakaa. Maana kuna wakati mwingine unasikia nyimbo. Kama nikisema wacha tu nigusie nyimbo za marehemu Angela Chimbalonza. Aliaga wakati muda mrefu zaidi. Lakini nyimbo zake, wimbo wake ukiimbwa siku ile, unahisi kwamba unamsukuma ndani ya moyo wako. Ni kumaanisha ni maana alijua jamii. Alijua jamii ni gani? Jamii gani ambayo itapokea mziki wake. Mpenzi mtazamaji usiende mbali. Nataka tu Papa Jerry aweze kukunywa kopo la maji kidogo ili tunaporejea atatuelezea kudadisi zaidi ni vipi mziki unachangia jamii kubobea ama jamii kwenda chini. Mpenzi mtazamaji, sende mbali. Nasi tulikuwa tumeanza hapo awali, ujue kwamba muda haujaenda sana, tumekuwa naye mgeni ndani ya mjengo Papa Jerry ambaye anatujulisha kwamba jamii inaathirika vipi kutokana na mziki. Na ujue athari ni nyingi, kuna athari ambayo inajenga na athari ambayo inavunja. Amekuwa kiguzia kwamba mziki ni nini. Jua mziki ni hisia. Amekuwa kusema kwamba mziki ni hisia. Zile hisia ambazo unazo bwana ukitaka kuimba bwana itoke moyoni, isitoke tu hapa hapa. Maana ikitoka hapa hapa siku mbili tatu bwana mziki wako umepotea. Sawa? Kwa hivyo unapofikiria kuimba jua kwamba unaimbia maana jamii kwa jumla itapokea. Sawa? Jamii kwa jumla itanunua mziki wako. Unapoimba jua kwamba mziki wangu ni wa biashara, mziki wangu ni wa kukuza jamii. Maana amekuwa akisema kwamba mziki ama nyimbo nyingi ambazo zinaimbwa sasa, nyingi zinaimbwa siku mbili tatu zinapotea. Lakini kuna waimbaji ambao walikuwa pale awali nakwambia we ukisikia nyimbo zao hata leo unahisi kwamba huo wimbo umekubariki. Mpenzi mtazamaji nakwambia unatutizama kupitia mtandao wa kijamii pale Facebook CFI RLM TV, karibu ndani ya mjengo ni vidato, lazima tusonge katika hizo vidato. Karibu sana Papa Jerry. Yeah. Tumekuwa tukizungumzia swala nzima ambalo unasema kana kwamba unaimba kutokana na hisia. Ndio. Kwani tuendelee. Nilikuwa nimesema kwa sababu nyimbo ni ile hali ambayo mtu akifanya kitu. Uh-huh. Yaani akiandika. Uh-huh. Anaandika akifikiria sana, akiwaza watu watahisi vipi. Naam, nakupata. Ndio hisia. Mhm. Kwa sababu nilisema ni hisia. Oh, akiandika anaandika watu watahisi vipi. Oh, nadhani kwamba ana yeye mwenyewe anahisi vipi. Kwa hivyo tulisema kwamba si yeye, si kumhusu yeye. Ni kuhusu jamii. Aha, mpenzi mtazamaji. Ni kuhusu jamii. Jamii itahisi vipi? Namna gani? Kama ni wazee, wazee watahisi namna gani? Kama ni wanarika, wanarika watahisi namna gani? Kama ni watoto, watoto watahisi namna gani? Na ndio kwa maana tunasema mziki unaathiri jamii kwa njia tofauti. Kuna kujenga na kuna kubomoa. Naam. Na wakubomoa ni wengi. Wakubomoa ni wengi. Asa wale ambao wanabomoa. Nitaanza na wale Yesu ambao wanabomoa. Yesu kiwahuru nakwambia hapa unaona hapa ndani ya vidato. Ndio. Tunaingiza we producer acha kucheka. Si kweli? Tunaingiza. Yaani tunafungua ndani. Unaona vile unapaswanga kuku unatoa matumbo? Ndio. Bas usogope kusema chochote. Maana mpenzi mtazamaji yuko huru kukusikiza. Ametega sikio anataka kusikia jambo ambalo ninataka kumjenga. Kwa hivyo Yesu kiwa huru, Yesu kiwa sawa kabisa. Msijali. Munji ameongea kuhusu kuku nikafikiria yeye ni Mluya sawa tu. Acha staingia. Njai manza kumkaba ati kuku Staingilia hiyo sekta. Ila mziki, wakati unafanya mziki, athari ya mziki yako itakuwa aje? Okay. Wacha tuseme hivi. Unapoandika mziki ambao mzee akisikia anaanza kufikiria kuua. Basi we unabomoa jamii. Mziki ambao unasema talaka ni nzuri. Umziki kama huo unabomoa. Yaani ni mistari yako tu. Ndio hatari ya mziki. Mistari ambao unapeana. Mistari ambao unapeana.
kama mziki wako unasema kitu fulani kikipikwa jikoni kinafanya nini? Ni kizuri na kumbe ni kitu ambacho kinaumiza jamii, basi unabomoa jamii. Kwanza hapo, kwanza hapo mahali umesema kwamba unaandika mistari, unasema kana kwamba yani umeandika mstari, yani mtu akisikiza huo wimbo, maana unajua mziki unatumanga mtu anahisi vizuri ama anahisi ukiandika ule mziki unakuta kwamba mtu anafikiria kuua mtu. Ndio hilo ni hatia kabisa, hata katika maandiko kwamba mtu asiue. Wewe umeua katika mawazo yako kwa sababu ya mziki. Maana Biblia inasema kwamba kile kitu ambacho mtu anakiwaza kitatimia. Ndio waliokuwa kijenga ukuta, hata wako wameanza, walifikiria tu kwamba tunataka tumfikie Mungu. Ndiyo. Wakafikiria na Bwana akafanya nini? Ndiyo. Akawatawanya. Maana walikuwa mawazo yalikuwa yanafanya nini, haikuwa sawa. Kwa hivyo pia mtu anapoangalia hiyo, imenishangaza sana na mtu kuandika kwamba talaka nzuri. Bwana watu hapa tukifika hapa wiki ya tatu watu wanaanza kusema Bwana nataka. Alafu mtu anaandika mziki kwamba talaka ni nzuri. Wewe chunga sana. Funga sana eh. Kwa hiyo mistari yako lazima uchunge sana ukiandika mistari. Unajua wasanii ni mistari. Hata kama wanasema ni marimes. Na nakwambia wengi wako wamejaa hapa ndani ya nyumba. Wapo. Najua wapo. Ni wasanii. Wengine wameweka maka headphones. Na ujue sio mistari. Hata kwenye video. Kuna mavazi ambayo unavaa. Na jamii ikiona inabomoka. Nakwambia. Mbona? Uh-huh. Kwa sababu ulienda pale. Wewe ni msichana mrembo tu? Ama ni kijana tu mtanashati? Ambaye aliumbwa vizuri. Ni mtanashati tu. Ila wakati aliimba wimbo fulani, wewe uliimba wimbo fulani. Kwenda pale mavazi yako yakaonyesha ya kwamba kutembea uchi. Basi kwenye jamii unabomoa. Ni kubomoa na ubomoa jamii. Sawa? Ni kubomoa unafanya nini? Unabomoa jamii. Kwa sababu gani? Kupitia kwa wimbo wako. Watoto wanaanza usherati. Maana ulikuwa umevaa vibaya. Ndio. Ni mavazi tu. Hata si mistari. Ni mavazi kwenye video. Kila walichoona ndio kinawapa msukumo. Ndio hisia. Wanaanza kuhisi kwamba nikitaka kuwa msanii nastahili kutembea nikiwa nimevaa uchi kama vile fulani. Sitasema munji kwa sababu jamani, mpenzi mtazamaji, upande wa mavazi vizuri. Najua munji anaangalia sana kabisa kwa sababu kwa hewani taki wa ndugu waanguke. Hata kama si kwa hewani, mpenzi mtazamaji, mimi sitaki wa ndugu waanguke bwana. Ndio. Taki lawama. Sasa kwa hivyo lazima uangalie. Kwanza ni mistari yako. Yanabomoa ama yanajenga? Yanajenga. Moja. Pili. Angalia kwenye video. Umeweka vitu, unaonyesha vitu ambavyo vinaonyesha kujenga au kubomoa. Yaani wazazi watacomplain, wazazi watalalamika au wazazi watapenda. Waseme, mtoto wangu acha waketi hapo bwana. Hata mkienda mahali anasimamisha. Tazama video hii kama yeye. Kienda mahali anasema, kijana, Papa Jerry mtoto wangu njoo. Anakuonyesha kwa watu. Huyu kijana. Wengine bwana anaficha macho. Hataki hata uonekane. Aibu. Sitaki kutembea na mtu fulani. Kutembea na mtu fulani mbona? Ni kwa sababu umejibeba vipi? Umejibeba kwenye mziki. Sasa mziki unaathiri jamii kwa njia tofauti. Sasa njia ya kuharibu ama kubomoa ndio hiyo. Mistari yako. Mistari na mavazi yako ya kupipi katika video. Ndio. Katika video. Maana pia unajua pale katika video unapata watoto wengi Watu kwanza sana sana watoto wa kike. Jamani. Leo sijui ni mbona naonea watoto wa kike. Unapata kwamba watoto wa kike sana sana ndio wanaonyesha uchi. Maana utamkuta mtoto wa kiume huku juu ndio hana nguo, lakini chini bwana suruali imefika hapa kwenye magoti. Lakini mtoto wa kike jamani, unakumbuka ule mbamba tulikuwa tunaimba shule pale, these are my private parts, unagusa sasa huko tu ndo kumeficha, huko kwingine kote kunaonekana. Unashangaa shida iko wapi? Ndio unasema ya kwamba ndio njia moja ya kubomoa jamii. Tunaongelea jamii, msisahau hapo kwenye vidato. Tunaongelea jamii sababu sisi ni jamii. Naam. Wewe ni jamii. Kwa hiyo
chunga sana jamii isibomoke na ila ndani ijengeke. Inabomoka na umo ndani. Inabomoka na kule ndani tu. Mule ndani kunabomoka tu. Na wewe unaendelea kutoa vitu tunaita kwa Kiingereza content mbaya. Unaona? Content mbaya. Yaani vitu ambavyo unaandika ndani ya wimbo au unaonyesha ndani ya mziki vinafanya nini? Hivyo vitu vinabomoa. Naam, nimekupata. Mpenzi mtazamaji anakupata vizuri tena vizuri tena sana zaidi. Ndio. Sasa ningependa nigusie kidogo kuhusu kujenga. Sawa, nimeongea tu kwa jumla vitu viwili tu ambavyo vinabomoa zaidi. Zaidi. Kwa hivyo vitu ambavyo vinabomoa zaidi nasema kwamba ni mavazi, mavazi lakini sana kwamba nasema mistari. Maana pasipo mistari hakutakuwa na video. Kwa hivyo mistari kwanza. Ndio. Na unapotoa video mavazi. Mavazi. Naam. Mavazi. Naam. Asante. Niweze kuendelea. Sasa ningependa nigusie kidogo tu pia kuhusu kujenga. Kujenga ni muhimu zaidi. Sikuwa nataka sana niongelee mambo ya kubomoa. Unajua upande wa kubomoa nikiongelea sana pia inaanza kuingiza hata najua kuna ni rika tofauti tofauti zinatutazama. Si ndio? Wengine wanaanza kusema bwana Emunji katuletea nani leo bwana tulete fire extinguisher. Anabomoa tu. Moto unawaka tulete fire extinguisher. Anabomoa tu sasa. Kujenga ndio muhimu zaidi mtazamaji. Kujenga ndio muhimu zaidi. Munji. Wakati unaandika wimbo. Naam. Au unataka kufanya wimbo. Naam. Ukifikiria kujenga jamii. Ambie. Utulivu katika familia unakuja kwa njia 1, 2, 3, 4. Wimbo kama huo unajenga familia. Okay. Umejenga jamii. Nimesema kutulia. Naam. Kwenye familia. Unania kufanya kitu. Moja, mbili, mbili tatu. Unajenga jamii. Maana umewapatia kazi ya kufanya. Kitu cha pili. Ukiambia watoto. Watoto. Hivi ndivyo njia ya kuishi na watu wazima. Kwa njia mbili tatu. Au kuishi na wazazi. Basi utakuwa unajenga jamii. Utakuwa unajenga jamii. Maana pia unaona kujenga jamii. Mawaidha. Ndio mawaidha yale, ya? Naam. Ndio mawaidha. Sasa kitu cha tatu wakati unaandika wimbo. Wimbo ni kuandika. Wimbo ni kuandika, msisahau. Wimbo ni kufanya nini? Ni kuandika. Ni kuandika mistari. Ni kuandika mistari. ndio sasa uongee. So usipoandika hata kama hautaandika kwenye karatasi. Lakini mioyo yenu lazima najua kuna kitu umeandika kule. Sawa? So kuandika kwanza unaangalia. Umeandika kitu ambacho kinaambia wanarika. Mukitembea kwa njia fulani. Muache ukora. Unajenga jamii. Naam. Kwa sababu akiwaacha ukora basi jamii mzazi wako naam. Mzazi wako yuko salama. Mwalimu wako yuko salama. Wewe mwenyewe uko salama. Salama. Sana sana wakati wa janga na magonjwa kama msimu huu wa corona. Unajua watu wengi kazi zimepotea . Watu wengi hawana kazi. Unakuta kwamba vijana wamekuwa yani wamelegea. Wamelegea sana. Alafu? Naam. So wakati unaanza kuandika mziki, alafu ulenge janga fulani ambalo linasumbua watu katika jamii. Basi mziki ule watu wataupokea sana. Wataupokea kwa sababu kwa sababu gani unawafunza wataishi vipi wakipitia tu janga hili. Naam. Na majanga si ati ni janga moja tu la corona. Ni mengi. Majanga yapo kwenye familia. Naam. Kuna kukosana. Mtu anasikiza mziki fulani anasema na mziki huo unamwambia kukosana. Solution ni hii na hii na hii, hii ndio mukae vizuri. Basi umejenga familia, umejenga jamii. Umejenga mziki wako umefanya nini? Umejenga jamii. Nakupata. Unaona sasa? Naam. Haya, watoto wanafeli mtihani. Shuleni. Naam. Watoto wanafanya nini? Wamekuwa wezi shuleni. Haya, mziki fulani huko kwenye nyumba unasema ya kwamba tuseme kama ni tunaongelea sana tunaongelea nyimbo za injili. Naam. Gospel. Ndio. Tunaongelea sana hiyo. Nyimbo za injili. Sawa?
Wimbo ule unasema hivi. Mm-hmm. Ukiiba, mm-hmm. utaenda motoni. Mm-hmm. Na mtoto naye anasikia. Aha. Anasema, "Eh, kumbe nikichukua shilingi 5 ya mami, mm-hmm. naenda wapi? Nitaenda motoni." Jehanamu, mm-hmm. naenda motoni kuchomeka. Mm-hmm. Nitaungua kule. Mm-hmm. Basi mtoto anarudi kwenye mawazo safi. Mm-hmm. Anasema, "Nimeachana na nini? Na wizi." Na wizi. Naam. Haya. Wengine nao wanasema watakuwafikishia tu kwa wale ambao wako ulimwenguni, waambie ukiiba utapigwa risasi na ufe. Naam. Unaona sasa? Naam. Anamtoa kwa mawazo mbaya ya kuiba. Mhm. Anamsafisha mawazo. Kwa hiyo kuna Mziki ya kusafisha mawazo ya wanajamii. Nakwambia mpenzi mtazamaji, nakwambia kwa Jerry anatuelezea zaidi. Kumbuka mada yetu siku ya leo, jamii imeathirika vipi kutokana na Mziki? Jamii imeathirika vipi kutokana na Mziki? Nakwambia, he, sijui tutaleta fire extinguisher, sijui tutaleta maji, wana maana nakwambia amepasua ndani. Tulipokuwa tunasema kuhusu kuku, jamani alisema kwamba anahisi njaa. Ah! Ati kwa sababu amesikia jina, nakwambia amepasua ndani, ameingia ndani bwana, anagusia kila kitu kimoja kimoja. Anasema kwamba Mziki unarekebisha. Mziki unakuza. Na amegusia sana tena sana zaidi kwamba kuhusu ile hali ya kujenga. Unajenga mawazo ya mtu, unamtahadharisha. Kuna mabaya hapo baadaye. Maana anasema kwamba mtoto asipofunzwa na wazazi wake, kwanza wanapenda kusema mama, asipofunzwa na mama yake dunia itamfunga. Ndio. Leo umesema kwamba katika dunia kijana asipotembea katika uadilifu, katika njia nzuri. Maana pia Mziki nyingine umetoka kusema kwamba inaharibu. Maana tugemee kwanza kwa kujenga. Unaangalia kwamba mtu mwingine atafanya nini? Atasikiza Mziki fulani aseme, "Ah, kumbe form ni kuiba." Unasikia jeshing. Kumbe form ni kufanya nini? Ni kuiba. Ukishaiba bwana, askari hata kuwa nawe bwana. Utakula risasi, utapumzika. Kwa hivyo nyimbo zingine zinasaidia. Maana ukiambiwa ukifanya hivi utafanya hivi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tega sikio. Ikiwa uko pale na unajua rafiki yako angependa kusikia mada hii, tafadhali share. Kumbuka sisi si wacheo. Unatupata kupitia mtandao wa kijamii CFI-RLM TV. Hiyo ndio Facebook page yetu. Tukiwa tunaendelea na mada yetu naye Papa Jerry nakwambia. Nataka niongelee Mziki kama dawa. Kama dawa. Mziki kama nini? Dawa ya kunywa mara ngapi? Iko na dozi yake. Iko na dozi. Maana daktari anakuambia, "Eh, jamani utakunywa hii dawa mara 4 kwa siku, saa 12 asubuhi, saa 12, saa 10 na kwanza saa 12 asubuhi." Saa 6, saa 12, saa 6 jioni ama mara 3. Si kweli? 6 12 na siku moja nitaanza kufikiria sana mambo ya prescriptions. Nilifikiria kuwa daktari. Lakini kumbe daktari naona ulikuja upande wa Mziki. Nakwambia. Sio hospitalini. Ndio sasa ningependa niongelee Mziki kama dawa. Kama dawa. Tena ni dawa tamu sana. Si chungu vile, ila dawa ni dawa. Iwe chungu, iwe tamu. Bora dawa lifanya nini? Itamaliza maumivu. Itamaliza maumivu. Bora dawa imalize nini? Maumivu. Maumivu. Upone. Basi Mziki ni kwa wakubwa na wadogo. Haijachagua. Haijachagua mtu. Nilikuwa nataka niseme kidogo ya kwamba Mziki sana sana kwa wale ambao wako na imani ya Ukristo. Najua wengi wananitazama. Mziki hautaishia hapa. Hicho ndicho kitu ambacho haitaishia hapa. Na huwa tunasahau sana kwamba Mziki hautaishia hapa hapa. Ni kitu ambacho kinaendelea. Kitaendelea mpaka mbinguni. Ni kama neno Ni neno tunahubiri hapa. Tunahubiri neno kisha neno mambo ya kuhubiri itaishia hapa hapa. Alafu tunabaki tukiimba. Kwa sababu hata kule mbinguni bado watu wanaimba, malaika wanaimba kule. Tunaimba hapa na wanaimba mbinguni pia tunaimba. Kwa hivyo Mziki bado ni dawa. Mziki ni dawa. Mziki ni dawa. Naam. Na dawa ambayo unapewa leo ni dawa ambayo ni dawa
inakusaidia leo na kesho. Kesho na kesho kutwa. Na kesho kutwa na milele. Na kizazi ambacho kinakuja kitakipata. Kizazi ambacho kinakuja kinakufuata. Naam. Sawa? Kwa sababu mziki ni kitu ambacho kinaendelea. Hakitaisha. Hakitawahi kuisha. Sawa. Naam. Ni dawa vipi? Maana hapo ndo mtazamaji angependa kujua. Maana unasisitiza kwamba mziki ni dawa. Ni dawa vipi? Shikilia tu hapo Jerry. Kabla uendelee Papa Jeremy, mziki ni dawa. Papa Jeremy anasema kwamba mziki ni dawa. Na ujue mziki ni dawa. Kwa hivyo utaweza kuimeza. Wanasema kwamba ati kwa kimombo wanasema kwamba dawa ya ukweli ni chungu. Kwa hivyo mziki ni dawa. Kwa hivyo lazima tumeze. Mpenzi mtazamaji, nakwenda kwenye mapumziko mafupi. Zamani tulikuwa tumekwenda kwenye mapumziko machache kidogo, lakini kabla tuende katika mapumziko tulikuwa tunazungumzia swala nzima la hali ya kuwa mziki inaathiri jamii katika jumla vipi. Mziki inaathiri jamii kwa jumla vipi? Unajua mada yetu siku ya leo ilikuwa inasema kwamba jamii imeathirika kivipi. Tumeweza kuzungumza naye Papa Jerry ndani ya mjengo, ameweza kutueleza jamii imeathirika katika njia ambayo ni ya kuangusha jamii, ya kubomoa, na pia ameweza kusema kwamba jamii inajengeka. Yaani mziki unajenga jamii imeathirika kwa namna hiyo. Mpenzi mtazamaji, tumekuwa swala nzima. Alikuwa anasema kwamba mziki ni dawa, nakwambia. Iwe chungu, iwe tamu, dawa lazima utaweza kupokea. Na kabla aelekee katika ile hali ya kusema kwamba mziki ni dawa, wacha tu nirudi pale nyuma kwa sababu ya mpenzi mtazamaji ambaye amejiunga pamoja nasi. Asije kuwa akakuwa ameachwa nyuma, bwana anasema, "Oh Munji leo nipendi bwana, nakupenda." Sawa hivi. Bas alikuwa anasema kwamba mziki umeathiri jamii, kwamba katika mawazo yako ile hali ya kubomoa, katika ile mistari ambayo wewe unaandika kama mwanamuziki, mistari ambayo unaandika nini? Unaweza kuwa unaandika mstari ambao utamfanya mtu kujitoa uhai. Ni wewe umeandika na mtu akisikiza, bwana akisikiza hisia zake zinakuwa vipi? Anaweza kujitoa uhai. Jambo lingine, mziki msanii, unapotoa video tafadhali angalia video zako ziko vipi. Bwana inachangia sana, iko katika hali ya injili na pia kule nje. Angalia video yako iko vipi? Mzazi wako anaweza kuitizama, kakako, dadako anaweza kutizama, unaposimama unaweza kupokelewa vipi? Ama mtu atasimama sema, "Bwana huyu ni rafiki yangu wa dhati." Atahisi aibu ama atakuwa sawa? Kwa hivyo leo ni yako jeke. Na pia amekuwa akisema kwamba mziki unajenga. Unapotoa tahadhari katika jamii, ujue kwamba ni fasihi simulizi. Unapotoa tahadhari katika jamii, mtu ataweza kufanya nini? Ataweza kuelimika, ataweza kujengeka. Kama ni mtoto anaenda katika njia mbaya, ataweza kurekebisha kasoro yake. Kama ni mboma ambazo boma zenyewe haziko sawa, kumbuka jamii ni hizo boma, familia ambazo zimejengwa na mke watoto, basi hizo ndizo boma. Unapotoa wimbo ambao unajenga, unaashiria kwamba usije ukafanya hivi, maana hii ndio njia ambayo inastahili kufuata. Kumbuka unajenga hivi. Maana najua ambaye amejiunga sasa anasema, "Munji bwana kaongea sana, tunataka kumuona Papa Jerry." Bas ndio huyo hapa aweze kutueleza swala nzima bwana la kwamba eti mziki ni dawa, iwe chungu iwe tamu, lazima tufanye nini? Tuipokee. Munji, ushukani ndio wako hapa. Mziki ni dawa. Mtazamaji, ninaposema mziki ni dawa, namaanisha hii. Wakati kwenye jamii kuna huzuni, na watu wasikize mziki wapate furaha, basi wamepewa kitu tunaita dose. Wamepewa dawa. Wamepona huzuni. Sawa, ugonjwa ulikuwa huzuni. Wakapona, sasa wana nini? Wana furaha. Wakiangalia wanatabasamu. Ndio. Unaona meno ya kule mwisho. Na mtu alikuwa analia. Unajua watu wa kule wanajua kulia bwana hii. Lakini atalia sasa hivi alafu angalie nini? Sasa tu niseme. Na pia si wale wa kule kwetu ambao wanaambiwa walie. Alafu bwana unapewa kitu kidogo. Ni ule mtu ambaye analia na nina maumivu. Ndio. Analia kidogo alafu akishalia bwana mziki unakupa. Fanya moyo wako unakuwa mwepesi na unaachilia yote. Huyo ndio mtu ambaye tunamzungumzia. Ndio dawa. Ndio dawa. Alafu kitu kingine pia, wakati watu wanapotoka kwenye jamii, wasikize mziki, warudi kwa njia safi, basi walipona njia zao mbaya, wakarekebika kupitia mziki. Naam. Ndio dawa. Kwa hivyo nikiongelea dawa, hizo ndizo vitu ambazo naongelea. Dawa ni ya kwamba ukimeza unapata
upona. Sasa unapata nafuu. Watu kwenye jamii wamekuwa wakikusumbua kufanya nini? Picha ambayo wanaonyesha. Zile picha ambazo wanaonyesha wakitembea. Ya? Wamepata kubadilika kupitia miziki fulani. Basi walipata dawa. Mziki ukawa dawa katika hiyo hali. Mziki ukawa dawa katika hali. Naam. Sawa? Naam. Ningesema tena hivi. Unajua wanarika? Wanaona hapa nikigusa. Itakuwa shida. Wanaanza kuinua hivi. Wanaanza kuinua hivi mguu. Wanaanza kuinua hivi. Ningesema hivi. Kwa wanarika sawa. Hata mimi ni mwanarika. Bwana, ati ni mwanarika. Nasema wanarika wanapitia mpaka 45. Miaka 45. Basi bado ni wanarika. Haya. Munji, sisi ni wanarika. Wacha hivi. Sana sana kwa wanarika. Niongee hivi. Kwa sisi. Ila, wazee, wengine pia wanapatikana hapo. Na watoto pia wanapatikana pale. Lakini wale ambao ni wanarika. Wanaathirika. Kwa sababu wako katikati ya uzee na utoto. Ndio kwa maana tunaitwa wanarika. Mziki ni dawa vipi kwao? Mwanarika anataka afikie uzeeni. Lakini kuna kitu ambacho kinamnyima heshima. Ya kukua mzee. Moja. Jinsi anavyo tembea katika jamii, katikati ya jamii. Kama kijana sasa. Vile vitu ambavyo anaongea katika jamii. Na unajua hivi vitu vyote, tukiongea, tulisikiza mahali. Kwa mziki. Nilisema mziki ni maisha ambayo tunaishi. Maisha ambayo tunayaishi. Yani alisikiza mtu akisema. Mtasipea na mfano tu. Alisikiza mtu akisema. Vijana tunasema demu. Yani msichana. Sawa? Nasema ukinikosea mimi nitakuja kukuzika ama ukinisumbua nitakupa sumu ufe. Nimeusikia wimbo, nimeusikia. Unaona sasa? Maana watoto wadogo walikuwa wanashangaa, unakuta mtoto anaimba wimbo fulani na huu ni wimbo ama ni nini? Sasa unaona wimbo kama ule? Wimbo kama ule wakati unaingia kwa jamii umeleta madhara fulani. Sawa? Wanarika, tuko pamoja. Naam. Umeleta madhara fulani. Kwa hiyo, wakija wasikize mziki ambao unasema ya kwamba tunafaa kuwa na upendo na jamii inaanzia kuchumbiana ifikie mahali pa kukua familia iliyojengeka. Ebu, kabla hata ugusie. Unajua umegusa kwanza madhara, alafu umekimbia sana, ukaelekea wapi? Kuponya. Ndiyo. Nataka tukuse hapa katika madhara kidogo tu. Ndiyo. Unajua mara nyingi unakuta kwamba mtu anaimba kama huo wimbo, unajua umenikumbusha mbali. Ndiyo. Unakuta kwamba mwingine anakuambia ukiniacha, ukinikataa, nitakufanyia hivi. Mpenzi mtazamaji, kumbuka unatazama kupitia mtandao wa kijamii CFI-RLM TV. Hapo kwa comment tafadhali, mziki upi uliwahi kuzingua wewe? Mziki upi uliwahi kuzingua weka katika njia nzuri ama katika njia mbaya? Ningependa tu tuandikie hapo katika arafa. Tuandikie mziki ulikuzindua kwa namna gani kabla Papa Jerry endelea kutueleza kwamba ati mziki unakusaidia. Unajua huo wakati nilishangaa sana. Unakuta kwamba mtu eti ukinikataa nitakufanya hivi. Ukinipenda mapenzi yanafaa yawe hivi. Unajua kila mtu anaenda katika mawazo yako, nisipofanyiwa hivi kutakuwa hivi. Ndio. Kutakuwa hivi. Sasa, na wengi ni vijana. Ndio kwa maana nasema mziki ni nini? Ni dawa. Ni dawa. Sawa? Kwa hivyo, wakati madhara yameingia kama yale. Ni mistari mtu aliandika, lakini mtoto akasikiza. Anakomaa akijua ya kwamba akikosewa. Atafanya nini? Akikosewa, ataua mtu. Akikosewa, kuna kitu ambacho atakifanya, maana mziki fulani ulimwambia nitafanya kitu fulani. Iki kitu kikifanyika basi kitu hiki ndo nitakacho kikifanya. Kwa hivyo mtu wako na mawazo yake anajua nina suluhu tayari. Ndio. Suluhu ipo. Suluhu. Sasa nasema hivi. Dawa ni ya kwamba mziki safi. Mziki unaoelimisha mtu awache mabaya, arudi mazuri ya kujenga. Basi ndo kwa maana nasema ni dawa. Ni dawa. Amepewa dozi.
Mm-hmm. Jamii imepata nini? Uponyaji. Uponyaji. Naam. Imepata uponyaji. Mm-hmm. Ndio kwa maana nilisema kwa ufupi tu mziki ni nini? Ni dawa. Mziki ni dawa. Basi mm-hmm. ningesema hivi. Mm-hmm. Kwa sababu nilikuwa nataka kugusia hiyo dawa sana. Mm-hmm. Familia. Mm-hmm. Ndio jamii. Mm-hmm. Msisahau familia mm-hmm. ndio nini? Ndio jamii. Ndio jamii. Mm-hmm. Sasa wakati familia inafika mahali haiwezi endelea. Mm-hmm. Imetawanyika. Mm-hmm. Imetawanyika. Familia imetawanyika. Imetawanyika. Mm-hmm. Na kuna mziki ambao unasema mm-hmm. familia itarudi kukua tena. Mm-hmm. Yaani kama mziki fulani ulisema wa injili mm-hmm. ya kwamba yale yote ambayo ulipoteza mm-hmm. yandarudi. Utarejeshwa kwa maradufu. Yeye maradufu. Mm-hmm. Familia inasikiza inasema nilipoteza mtoto wangu mm-hmm. basi nitapokea. Mm-hmm. Basi anarudi anafuatilia mambo ya mtoto wake. Naam. Nilipoteza mme, mm-hmm. atarudi. Anaanza kufuatilia mme wake. Naam. Amepata dawa. Amepata dawa. Kupitia nini? Kupitia mziki. Asante sana Papa Jerry. Mpenzi mtazamaji, kupitia mziki unapata dawa. Na sasa jambo la mwisho ambalo unahisi kwamba moyoni mwako unasema mtazamaji jamani ningependa usikie hili ni lipi wakati tunafunga? Jambo la mwisho mm-hmm. ningesema hivi. Mm-hmm. Tunaposikiza mziki mm-hmm. mtazamaji mm-hmm. chagua. Chaguo ni lako. Mm-hmm. Sababu mziki zote mm-hmm. zimetokeza. Mm-hmm. Ziko. Mziki ziko. Chaguo lako eh? Chaguo sasa ni lako. Mm-hmm. Wewe utatazama mm-hmm. mziki upi? Mm-hmm. Na wale ambao wanataka kuimba. Mm-hmm. Naomba uzingatie sana. Mm-hmm. Jamii itasikiza kwa uzuri au kwa ubaya. Mm-hmm. Utajenga au utabomoa. Wale ambao wanaanza kuimba. Mm-hmm. Wale ambao tunaendelea kuimba. Mimi mm-hmm. ni mwanamuziki. Wale ambao tunaendelea kuimba. Mm-hmm. Tujue jamii itajengeka mm-hmm. au itabomoka. Kupitia mdomo wako. Kupitia mdomo wako. Mm-hmm. Ndio jambo ambalo ningesema. Kwa sababu ni ya muhimu zaidi. Mm-hmm. Ya muhimu zaidi. Ya muhimu zaidi. Mm-hmm. Sijui kama ni kumaliza na maliza. Sababu niko na mengi ila. Mm-hmm. Ila. Cha msingi. Cha msingi. Mm-hmm. Ni ya kwamba mziki mm-hmm. ambao unafanya. Mm-hmm. Uwe unajenga jamii. Asante. Katika mtandao wa kijamii wa mpenzi mtazamaji anaweza kupata vipi? Katika mtandao wa kijamii. Anapatikana. Mm-hmm. Sitapeana nambari ya simu leo. Ila najua wengi walikuwa wametegea kusikiza nambari. Bwana ole wako utakula huu bwana hasara juu yake. Ningependa tu kusema uh-huh. ya kwamba napatikana YouTube. Uh-huh. Kwa jina la Papa Jeremy. Aha, uh-huh, Papa Jeremy. Ndio. Facebook uh-huh. napatikana kwa jina la J Remy. J-E space uh-huh. R-E-M-M-Y. Nah. J Remy. Uh-huh. Hapo ni Facebook. Uh-huh. Huwa natumia platform mbili tu. YouTube uh-huh. Papa Jeremy. Uh-huh. Hey, tanipata pale. Asante sana. Nakwambia moto umewaka bwana kujipepe. Ndio tunajikunguta. Wanasema tuakunguta mavumbi hapo tuakunguta joto. Maana Papa Jeremy amekuwa akitueleza kwa udadisi zaidi. Acha nikushukuru bwana. Asante sana kwa kuweza kujumika pamoja nasi. Maana mpenzi mtazamaji ameweza kupata kitu. Yeah. Hata mimi hapa nimeweza kupata kitu, wewe umeweza kupata kitu. Na yeah. pia ambao wanasaidia katika kazi ya kutengeneza mahali hapa pawe pazuri hivi mpenzi mtazamaji wameweza kupata kitu. Asante sana. Asante sana. Mpenzi mtazamaji tumekuwa naye Papa Jeremy ambaye amekuwa akitueleza swala nzima ambalo tumekuwa tukilizungumzia leo kwamba jamii inaathirika vipi kwa swala la mziki. Ameweza kugusia masuala mengi bwana ameweza kwanza kusema mziki ni hisia. Sawa mziki hisia ukiimba wimbo wako unaangalia mtu atahisi vipi. Usio kwamba uko mchoyo sana. Kumbuka ndani ya vidato ujiangali sana. Hata unapojiangalia kumbuka jamii na kuangalia kama kio. Unapopanda pale juu. Tafadhali kumbuka kuna mwingine ambaye yako nyuma yako anakuja. Kwa hivyo usije ukarudi nyuma. Kwa hivyo kazi ni kupanda nini? Kupanda hizo ngazi. Sawa sawa. Amekuwa akizungumzia masuala mengi kwamba akasema kwamba katika mziki wa kujenga lazima ujenge mziki wako uwe imara. Uwe kama mwamba. Mtu ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba, haukubomoka tu. Kwa hivyo unapoangalia mistari yako angalia kwa udadisi zaidi ni mistari ya kujenga bali si ya kubomoa. Unapewa watu mawaidha ukiwa wewe ni msanii kwa pale nyumbani bwana usife moyo maana kazi ni kujikaza. Tia buti chukua kazi yako jikaze. Maana unaposema kila siku nitaanza kesho hiyo kesho haitaifika. Muda ni wapi? Ni huu hapa.
ni kazi ni kuanza, beba na uweze kujua kwamba ukijaribu leo kesho utaweza. Unapopata changamoto leo kila siku utaweza. Mpenzi mtazamaji nakwambia. Ikifika huu muda nasikia bwana hata nishaanza kukosa. Ikifika ule muda wetu wa kupata methali ya siku. Na nakwambia muda huu ukifika bwana naanza kukosa sijui nianze kusema vipi. Maana ni naanza kuanza kukusanya vitu vyangu pole tu. Nikiangalia maji kopo la maji nalimeza bwana. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji methali yetu ya siku inakwenda hivi. Maana tumekuwa tukijifundisha swala nzima la muziki, swala nzima la kujiweka kujituma. Sawa sawa, unapojituma unafanya kazi yako vizuri. Usije tu kaandika mistari ambayo ileti kitu. Sawa? Kwa hivyo methali yetu ya siku inakwenda hivi kwamba roho ni kama mtoto. Napogusia pale mtu wangu nakwambia nasikia watu washaanza kucheka. Roho ni kama mtoto uhitaji kurudiwa rudiwa. Roho ni kama mtoto uhitaji kurudiwa rudiwa. Mpenzi mtazamaji, Papa Jerry amesema kwamba maisha ama uimbaji ni dawa. Unapojirudia jirudia, unarudia hicho kitu ndani ya moyo wako, unasema kwamba mimi nitaweza, nitaandika mistari ambayo inatia watu nguvu. Ukumbuka mtoto anapoambiwa kitu usahawe, mtoto huwa anasahau sana. Mkosea hii leo, kesho kuja ukimwambia nifanyie kitu fulani atakufanyia maana ashasahau. Kwa hivyo jifundishe ile hali ya kujikumbusha. Usio nabeba vitu. Kwamba leo tumekuelezea kwamba umekuwa umepata na changamoto kwamba wewe unaimba mistari ambayo si mizuri bwana ukakuwa umekwazwa. Usije ukakwazwa. Jirudie tu. Maana unapojirudia bwana tutasonga wapi? Tutasonga mbele na hali itakuwa ya kuendelea maana kushikana. Tunafanya nini? Tunasonga mbele ndani ya vidato sote tunashikamana tukisonga mbele maana hatutaacha mtu nyuma. Maana sote tukiwa pamoja safari ni kwenda wapi? Mbele. Mpenzi mtazamaji umekuwa ukitazama vidato ndani ya CFI-RLM TV. Nimekuwa wako Mira Munji, sina budi bali kuondoka. Asante sana. Siku njema.